Na shughuli za masomo katika chuo kikuu cha Kenyatta zimesitishwa kwa muda wa siku tatu zijazo kufuatia ajali ya barabarani ya jana iliyohusisha basi la chuo hicho na kusababisha kifo cha wanafunzi 11. Wasimamizi wa chuo hicho kikuu wanasema hatua hiyo ni kwa heshima ya marehemu. Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 20 na waathiriwa waliojeruhiwa vibaya walisafirishwa leo kwa ndege hadi Nairobi kwa matibabu maalum. Walijeruhiwa lakini wamebahatika kuwa hai. Wanafunzi na waathiriwa walionusurika kwenye ajali mbaya jana huko Maungu wanasimulia matukio yaliyosababisha ajali hiyo. Ni kwa zadia KU. Tulikuwa tumekuja trip ya shule. Saa onowa wetu kienda Mombasa tukapata ajali pale Maungu. Pale mtindo wa ndeti mbele kiasi. 40 minutes from here mkienda zaidi za Mombasa. Tukagongwa, dereva alikuwa overtake. Saa gari ilikuwa mrefu, ilikuwa basi overtake, lakini zao lazi wa nyuma wakagongwa na trail. Watu 11 walifariki. Mimi nilishtukia tu tumegongwa na nyuma na nikajipata niko nje nikibleed kwa uso yake. Naibu chancellor wa chuo kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina aliwatembelea waliojeruhiwa huko Voi leo, huku chuo hicho kikitangaza kuwa masomo yamesitishwa kwa muda wa siku tatu ili kutoa heshima kwa waliofariki siku ya Jumatatu. Ajali hiyo ilitokea siku moja baada ya nyingine kutokea Bomet, ambapo watu watano walipoteza maisha. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen anasema ajali lazima zizuiwe. Ili kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa, waziri ametangaza kwamba halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani itarejea katika barabara za Kenya. Alisema madereva wa magari ya uchukuzi ya wa umma na matrela watatahiniwa upya. Miongoni mwa hatua nyingine zilizotangazwa na Murkomen ni kupimwa kwa afya ya madereva hao na msako dhidi ya magari yasiyofaa kuwa barabarani. Joseph Wahungu, Darubini.